What? Mama yao, mama yao, mama yao, mama yao, mama yao. Unajua siku hizi watu wamenijua na kusema mama yao, mama yao. Mama yao leo amewekewa special, special. Unajua mama yao amepika na akatiwekea special, eh? Kwani hizi vitu nitakuwa nawekea watu peke yao? Eh? Wewe chumvi songa hapa. Na I hope niliweka chumvi ya kutosha. Tutupikika hapo nikimalizia. Mrenda. Mama yao, acha niwaambie raha. Raha. Raha is everything. Nawaambianga raha, mtu mwingine anasema, "Oh, raha, sijui nini." Nawaambia raha ndio kila kitu. Manze, si kuchocha. Wakikwambia raha, kweli ni raha. Hata nimechanganyikiwa paka nimeshika ugali kubwa kwa mkono. Hapa tuko na mrenda. Na leo mtu asiniulize recipe ni wapi. Wacha nimeze kwanza niwaambie recipe kwa wapi. Acha samaki sikuizi. Hapa ni kamrenda tu. We? Nakwambia ukiweka kwa mdomo kanafanyanga pa milo. Hautafuni hata ukiwa kama hauna meno. Usichali, weka tu raha na mrenda uko tu sawa. Ni moto na nchoma hoi. Kana vinye natoa moshi. Nimepikia kwa chiko. Ile chiko ya baka. Na kuambia ugali imeiva. Ha? Malibia wangu uko wapi? Utamisi hizi vitu zote. So, mtu asiniulize recipe kwa wapi. Niweke recipe ya mrenda, niweke recipe ya. Go search Diana Bahati. Na before you search, subscribe Diana Bahati. Na uende hapo kwa recipe. Tumepika na yeye mrenda na hii fish. Please. So vitu sote siko hapo, usiniulize recipe ya mrenda, recipe ya fish. Mwingine ataniuliza recipe ya ugali. Ugali ni kuweka maji itokote vizuri. Ikishamaliza kutokota, weka unga yako, ukipika, ukitanzi. Ukipika, ukitanzi. Ukishamaliza kui koroga vizuri, ifunikie. Ive tu pole pole na kamoto kadogo. Mtu usiniulize ati recipe ya ugali. By the way, wengine hawajui kupika ugali. Hauwezi weka maji kama iko mbichi. Ichachemka hivi, ikarukaruka juu. Inaisemanga acha kupapa unaama kufanya nini? Hiyo ni kisungu lakini na nichapa. But, unawacha ikachemka kabisa vizuri, unaweka ugali yako, nyepesi, si ngumu. Usipike ile ni kama ukianza kukata ina inakawanyika. Unaona ugali yangu venye inakaa poa? Maji niona venye inakaa poa. Ukikata ka slice kana chikata. Eh? So ukishamaliza, ifunikie na kifuniko. Ipe kama 30 minutes. Ipindue tena kama toka dogo, ka hit kadogo. So ukishaipindua mara ya pili ni kuiweka kwa sahani. Ugali yako iko sawa. Hata mtoto akikula hata hara ama wewe mwenyewe utakuwa safe. Hata utakula bila mboga. Tuyo ugali itakuwa imeiva poa, inanukia poa. Si ugali na unaweka taka mbili unatoa pia. Hata kama ni raha, unaipika kwa raha lakini ipike kwa time. Manze, wacha ni chionjoy mama yao. He, kabla mdosi aingie, mimi nitakuwa nimesha lala. Hata siko. Good night.